Kwa Nyamira County. Watu wa Nyamira County. Hii serikali imetuacha nyuma miaka nena miaka rudi. Tangu tupate uhuru, hakuna sherehe ya government imeifanywa Nyamira County. Sasa kutoka leo, mimi nasema hivi kutoka Jakaranda. Watu wa Nyamira County, tutaenda maandamano. Jamhuri Day isipofanywa Nyamira, William Samoei Ruto, usikuje Nyamira. Asante. Kamau wa Kisumu. Kutoka Kisumu County, Nyando constituency, East Kano stroke with the world. 26 years. Single. Mimi na declare officially. Mimi niko single. Na niko 26 years. Na nataka nipatie nambari yangu ya simu. Sawa, mimi nasema hivi. William Samoei Ruto. Kenya ilifanyika pale, kuna ujumbe imeletwa hapa. Hii William Samoei Ruto venye anatuangaisha saa hizi. Umeona kama Waturkana wanaleta matusi. Watu wa Central wanaleta matusi. Wale wa Rift Valley wameanza tena na matusi. Na huyu William Samoei Ruto tangu aingie kwa uongozi, wa Kenya wanateseka. Hata nyawawa yenyewe ijaipita tangu William Samoei Ruto aanze uongozi. Hatujaisikia kelele kwa wamama watu wakipiga masufuria huku na huku. Kama nyawawa wanaangaisha watu. Juu hata nyawawa amejua uchumi ya William Samoei Ruto ni mbaya. Na saa hizi mwenye unaona Mulingo na kuchunde na komande. Watu wetu wanateseka sana. Hata watu saa hizi hawabudi Mungu. Watu wanateseka wanahangaika huku na huku. Na watu wanaenda nyuma na mbele. Asanteni.